moja, mbili, tatu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 times. Sijapata majibu. Nimeomba tena siyo mara moja, kwa roho na kwa kweli, bali sijapata majibu yangu kuyaona. Adui shetani muongo asema ya kwamba Mwenyezi Mungu yeye anijali, bali siwezi, sitomkubali. Ninayo hakikisho ya kweli, anani anani jali, sitokubali kuzama kwenye maji. Anani penda, yeye ni mwema. Very proud of how you're growing. The only comments I'll give you is try to in sync your vocals with your lyrics and don't look like you're afraid and being choked.